wetu Atlas Media TV, karibu kwa mara nyingine. Uko nami La Blonde Divine Mariana upande wa mic na upande wa kamera yuko Akanako. Umenizoea kwa siku nyingi na vipindi mbalimbali. Acha nikujuze tu, siku zote watu tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, kwenye mji wa Uvira. Hapa ambapo nilipo nakuletea katika kile, niko katika kile kile kipindi kilio cha jamii. Hichi ni kipindi ambacho wanakileta mimi La Blonde Divine Mariana, ambacho kipo kwa ajili ya kujulia watu mbalimbali hali, hususan wale watu ambao wako kwenye ziki, wagonjwa, walemavu, wasiojiweza, mayatima, wajane, watu kama hao ndo watu ambao tunawalenga sana kupitia hichi kipindi kilio cha jamii. Sasa basi tuko hapa kwa huyu mama au kwa hii familia, sio mara kwanza au ya mara pili Atlas Media unatuona hapa. Tulishawahi kuja hapa kama ni mara mbili hivyo. Mara ya kwanza tulikuja sisi kama watangazaji kwa ajili ya kuja kumjulia hali huyu mtoto ambaye unamuona hapa ni mlemavu wa muda mrefu, na pia kuijulia hali hii familia. Kupitia hicho kipindi basi pakao pamepatikana mtu wa moyo mwema ambaye anaishi Canada, ni kijana mdogo ambaye alipata kutoa msaada wake wa chakula kwa kuipatia hii familia, na kijana mwenyewe ni yule ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Imani Taratibu. Na niseme tena tu asanti na shukrani kwa kile ambacho alichokifanya. Baada ya kutia ile video ya kuja kuleta msaada hapa, basi nikujuze tu ya kwamba mtu mwenye moyo mwema baada ya kuona ile video ambayo tulikuja kuifanya hapa siku za nyuma, naye ameguswa. Na mtu mwenyewe ni kijana ambaye anaishi Canada, anayejulikana kwa jina la Barthelemy Kamengele. Yeye ndiye anasababisha Atlas Media TV kuwa hapa kwa mara nyingine. Alituma Atlas Media TV kuja hapa kwa lengo gani? Kwa lengo ni moja tu, ametutuma ili apate kujua, kupitia sisi atapata kujua hii familia baada ya kupata ile misaada, baada ya kushuhudia ile video inaendeleaje, na hii familia iko na uzito gani, hii familia iko na kiwango gani cha matatizo, ili naye apate kuangalia ni jinsi gani anaweza kaanzia wapi kwa ajili ya kutoa msaada wowote ambao iko nao. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo ilimfanya Barthelemy Kamengele kutuma Atlas Media TV kuwa hapa, na ndo maana tuko hapa. Nasema kwamba sisi hatuna haja tena ya kujitambulisha, kwa sababu sisi tayari tushakuwa watoto wa nyumbani. Unatuelewa, kila ukituona hapa unaelewa hawa ni wakina nani na wenda wanakuja kwa ajili gani, si ndio? Ndio. Hebu kwanza waambie watazamaji wa Atlas Media TV hali halisi ambayo uko nayo hapo kwa kifupi. Kwanza utujuze, vipi familia inaendeleaje? Familia inaendelea hivyo hivyo jinsi mnavyoiona hapa. Na hali ni hiyo hiyo jinsi mnavyoiona hapa. Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuwaona tena, kurudia kwa siku ya leo, kwa sababu sio turu ya kwanza mimi nawaona hapa. Sawa, kipindi cha nyuma tulivyokuja hapa, huyu mtoto alikuwa na vitu ambavyo vinamotaota. Je, vimeshaisha au hali yake inaikoje kwa sasa? Kipindi cha nyuma wakati mlifika hapa alikuwa na vile vitu vilishaka. Walimtoka, nilimpaka dawa. Wakabakia tu hayo matashi yenye anabakia hapa. Na dawa ambazo ulizitumia kwa kumsaidia zilikuwa dawa za kizungu au za asili? Za kizungu. Na kwa sasa anaendeleaje tofauti na ulemavu wake, lakini mambo mengine yakoje kwa upande wake? Ajambo kidogo, afadhali. Mungu analeta yeye. Sawa. Kabla tujaendelea na mambo mengine, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia kwanza Imani Taratibu, kijana ambaye alituma msaada ule ambao tuleta hapa? Labda unaweza kuwa na kitu kingine ambacho ulikuwa unatarajia kusema, kama vile salamu au nini. Imani Taratibu mara atakufuata kwenye hii video, kabla tu ya kuendelea kwenye kwa mambo mengine. Cha kwanza nashukuru sana kwa kuona. Yaani mimi najisikia feri, naonekana kama ni bahati sana kuona kutembelewa kila mara kwa mara. Na natoa shukrani zangu nyingi sana kwa Imani Taratibu kwa msaada ambao alionitumia. Nilifurahi, mtoto mwenyewe wakati aliona alifurahi. Ilinisaidia. Ila sio kusema ati ilimaliza matatizo yangu yote. Kwa gisi mnavyoniona hapa, nyumba njoi, gisi unaniona, gisi niko, njoi vivi gisi ninaishi. Yaani, matatizo yangali kama vile yale yale. Asante sana, mimi kama mtangazaji nakusikia. Sasa, Atlas Media TV iko hapa kwa mara nyingine, na tayari nimesha kuambia kuwa tuko hapa kwa ajili tumetumwa na Barthelemy Kamengele, naye anapatikana Canada. Unaona? Kama Imani Taratibu alituma msaada wa chakula, sabuni, sijui hiki na kile, Barthelemy Kamengele naye alitutuma ili ajue baada ya hii familia kupewa chakula,
labda panaweza pakawa matatizo mengine ambayo yanahitajika, ambayo wao kama familia hawana uwezo wa kukidhi yale yale mahitaji. Ndio maana wewe kama wewe, kwa sababu wewe ndio mama wa familia, wewe ndio unaishi nyumba, wewe ndio unaishi haya maisha, unaweza kupata nafasi ya kumwambia Bartelemika mengine ambaye anakufuata sasa hivi, baada ya kupata msaada wa chakula, ni kitu gani kingine au ni vitu gani vingine vizito ambavyo wewe unavipitia, au ni vitu gani ambavyo wewe unaweza kutaka usaidie tofauti na vile ambavyo ulivipata kwa mara ya kwanza. Baada ya mimi kufanya kupewa hivyo, kitu kikubwa naweza nikasema zaidi, kile kinanitatiza sana ni mtaji. Mtaji kabisa. Yaani unaona jinsi mazingira ninayoishi, moyo yanaonyesha tu kama mimi nimeshika sana. Sina mtaji, naishi hivi kisa unaniona hapa. Kama leo hivi nilishinda hapo kwa sababu naumwa. Si kwanza na niseme nitoke niende kule kushamba kwa mimi naendaga. Na ndio kisa unaona watoto wanalala hapa. Hawajali. Wako hivyo hivyo. Mimi ndio kila kitu. Hakuna jinsi utaenda kufanya kazi ya kulimiana wakati afya yako kwanza na wewe sio nzuri. Hapo umezungumzia katika swala la mtaji. Hivi katika maisha yako ni biashara gani ambayo una uzoefu wa kufanya, biashara gani? Biashara zaidi mimi na mazoefu nayo. Na zaidi sana biashara na mimi naona kama vile nako uzoefu, kwa sababu kila kitu unakuwa unajituma tu. Unajitupa hemo kwa sababu uone kama utapata ile angalau ya watoto yenye watakula kutokana na gisi unaishi. Ukishapata tu ule mtaji. Ndio, mtaji huko ni mfano. Mfano anaweza kujitokeza mtu anakuambia, "Mama Raja, mimi naweza nikapenda nikusaidie. Unahitaji msaada gani? Na mimi naweza nikafanya kazi ya biashara." Sio mtaji, si unaweza kufanya kazi ya biashara. Sasa ule mtu anakuuliza, "Sawa, ni biashara gani?" Licha kwamba unaweza kuwa haujawahi kufanya biashara yoyote. Lakini mtu anaweza kusema, "Mimi sijawahi kufanya biashara, lakini nikipata mtaji naweza nikaanzia kwenye biashara fulani." Hapo ndo unaona kama vile naweza nikaanzia. Hiyo ndo naweza nikaweza. Sasa kwa upande wako wewe, mfano mtu anakupa mtaji, ni biashara gani ambayo unaweza kwenye maisha yako unaona kuwa unaweza kuanzia kufanya? Mimi ambayo kisi ninaona, naweza nikaanzia mfano makaa, chapati, mandazi. Nikaweka tu hapo kwa barabara na watanunua na maisha yanaendelea. Hizo chapati, mandazi, una uzoefu wa kuzikaanga, kutengeneza? Ndiyo. Ina maana ulishawahi kupiga chapati, ulishawahi kupiga mandazi. Na ulishawahi kutereka mkaa, si ndio? Ndiyo. Na saki moja ya mkaa hapa nyumbani wanauza kwa bei gani? Hapo nisijui mpaka kuuliza kwenye wanachuuza kwa sasa. Okay. Sawa, mimi nakusikia dada. Hebu tuzungumzie swala lingine. Kipindi cha nyuma ulikuwa tuambia kwamba una matatizo hata ya nyumba, kodi, unadaiwa na sijui hiki na kile. Mpaka leo hii vipi yale mazingira ya kodi, pesa ya nyumba ambayo ulikuwa unadaiwa? Maana mpaka sasa hivi bado upo. Je, unipataga hela ya kulipa au ilikuwaje mpaka tunajikuta zina bado uko? Maana tulikuwa tunajua tutakuta tayari umeshafukuzwa au umehama, vitu kama hivyo. Bado ningali hivyo hivyo, nasema uongo tu kwa mwenye nyumba. Na juzi alikuwa hapa, nilikutana, aliambia mtoto, "Kama sitaki kulipa, nitoke niende." Na hajarudia. Ningali tu hivyo hivyo. Na kwa mwezi unalipa bei gani? Pesa ngapi? $15. $15 kwa mwezi. Na hivi unadaiwa miezi mingapi? Mwaka mzima. Mwaka mzima. Kweli wewe kama mama mwenye nyumba au kama ni baba mwenye nyumba tayari ameshakuvumilia, si ndio? Sasa ndo bado unasema kwamba wote wa moyo mwema kijitokeza unaweza kupenda kukupe mtaji. Sasa hata kama unapewa mtaji wakati unadaiwa, si unasema biashara utaifanyia barabarani? Hebu tuongee kwanza kama binadamu, kama wanawake mfano, Unasema kwamba bado unadaiwa kodi mwaka mzima, $15 kwa mwezi. Lakini hapo unasema kwamba ukipata mtu ambaye anaweza kukupatia msaada kidogo, unahitaji ni mtaji tu kwa ajili unaweza kuuza mkaa, ukaanga machapati, mandazi, vitu kama hivyo. Sasa ndio hizo pesa zinapatikana za mtaji, lakini unatupiwa vitu nje. Hiyo biashara utafanyia barabarani. Ndio inatokea hivyo hivi, ndio mfano inatokea hivyo, unaweza kufanyaje? Hiyo ndio shida sasa hiyo. Sijui kama naweza nikafanya. Ila kikubwa tu mimi naweza nikaambia watu ambao wananitizama, na wenyewe wanaona matatizo yangu, sababu hii nyumba yenye kuhema ndio nyumba ya ndio mwenye mimi naishi sasa. Nyumba yenyewe ndio hii, na huu mrago wanaoona hapa ndio mrago nalalia kwa watoto. Hawana ni matela huko chumbani. Sasa nikisema ndio nionyeshe, njoo aibu, sio siwezi. Sasa
sijui kama naweza nikafanya nini. Sijui kama naweza nikaenda wapi. Yaani hapa njo nikikaa chini, nikianza kuwaza na mimi naishi. Ni ujumbe gani ambao unapatia watazamaji wote wa Atlas Media TV ikiwemo Barthelemy Kamengene, Imani Taratibu na wengine ambao ni wapenzi wa Atlas Media TV? Ujumbe gani ambao unawapatia? Ni malalamiko gani ambao unayatoa kwao, wao kama viongozi, wao kama watazamaji wetu, wao kama ambao wanakuona wewe? Ni kitu gani ambacho unakiomba kwao? Kitu kikubwa sana mimi nakiomba kwao, wanisaidie kwa kweli. Kwa sababu mimi hivi kwenye niko mimi nateseka. Nateseka. Nateseka kabisa. Kwanza hata wenyewe wakiona wataona tu kama mimi nateseka. Niko mshida kubwa. Kubwa tena sana. Yaani hapa ambapo unaikaa ni mchana, ikibidi usiku ndo watoto wanalala. Ndiyo. Mtazamaji wa Atlas Media TV, kipindi nilikwambia ni kilio cha jamii, na huyu mama tayari umeshamsikia ni jinsi gani amejieleza. Nilikwambia kwamba sio ya mara kwanza au ya mara pili tumefika hapa, na hii ya mara ya tatu tumetumiwa na Barthelemy Kamengele, ambaye ni umoja ambaye aliguswa na matatizo ambayo aliyasikia kwa huyu mama. Kwa hiyo sio kusema kwamba tulitumwa na Barthelemy Kamengele, na wewe ambaye unafuata video hii unaweza kushindwa kutoa msaada ili kusaidia hii familia au kuchangia hichi kipindi kilio cha jamii kwa ajili ya kusaidia watu wengine ambao wenye matatizo. Kwa hiyo huyu mama umeshamsikia. Wote ambaye ana moyo mwema, wote ambaye anahitaji kusaidia familia za nyumbani, watu wenye matatizo, watu wemo, wajane, wagonjwa, mayatima, wasiojiweza, kupitia kipindi hichi kilio cha jamii Atlas Media TV, unaweza kuwasiliana nasi ili ukaangalie jinsi gani msaada ambao uliutuma utafika, kama jinsi msaada aliotuma Imani Taratibu ulifika kwa huyu mama na akapata kushukuru.